Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein azindua awamu ya kwanza ya utoaji wa vitambulisho vya taifa huko Tanzania Zanzibar. Serikali yatoa ajira mpya kwa zaidi ya walimu 1026 nchini kote. Katibu wa bunge Dr. Thomas Kashilila azungumzia mkutano wa 10 wa bunge, asema matangazo ya moja kwa moja yanachangia mwenendo wa wabunge. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Benedict wa 16 aendesha misa ya mwisho kabla ya kuachia wadhifa wake. Na katika michezo, sakata la Jamali Malinzi la chukua sura mpya, serikali yaingilia kati. Msomaji wako usiku huu ni Elisha Elia. Na mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari usiku wa leo itakayokuwa na sehemu za habari za kitaifa, habari za Afrika, habari za biashara na uchumi, pamoja na habari za kimataifa, na hatimaye habari za michezo na burudani, tukianza na habari za kitaifa zinazoanzia huko visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameitaka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kuwa makini katika kutunza taarifa za wananchi wanaosajiliwa katika daftari la usajili wa vitambulisho vya taifa. Dr. Shein amesema usalama huo utawawezesha wananchi taarifa zao kuhifadhiwa katika daftari hilo na kuweza kulinda taarifa hizo kwenye daftari hilo ambalo wenye haki kisheria kutunziwa katika daftari hilo. Taarifa ya Kuluthum Ali inasomwa hapa studio. Baada ya uzinduzi wa vitambulisho vya taifa kufanyika Tanzania bara, uzinduzi huo umefanyika kwa awamu ya kwanza huko Tanzania Zanzibar. Akizungumza katika uzinduzi wa utoaji vitambulisho vya taifa, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema zoezi la kujisajili katika daftari la vitambulisho vya taifa